الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأصلح لنا إلهنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، إنك ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمنا أماني مولمو يتو كيبنزي تشيتو نتومي يتو محمد صلى الله عليه وسلم. ningependa niwahusie pamoja na kujihusia mimi nafsi yangu iliyo na mapungufu chungu mzima wa kumcha na kumtii na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ibada ambazo kwamba zote tunazifanya, iwapo msingi wa ibada kama ule haujakuwa ni uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ibada kama ile haina maana. Kwa ajili sharti mbili ambazo lazima ibada itimie ni gani? Nataka niulize. Na msinikimbie kwa kuwa nitauliza maswali, sawa? Bas kuchangamshana. Masha Allah. Al-ikhlas wal mutaba'a li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuwa na ikhlas, kuifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifuata sunna ya mtume vile alivyokuwa amefanya. Ndipo mtume katika swala akatuambia nini? Sallu kama ra'aytumuni أصلي. أحبتي في الله، عنواني خطبيت عنواني درس يتو يا ليو كاتيكا وسيكو كما هو وسيكو ني بركه وسيكو يوما كاتيكا مسكيتي كما هو نمجي كما هو مجي وكيسومو نمسكيتي هو وريلويز تتزغمزيا عنواني انا يسمى يمحق الله الربا ويربي الصدقات. الله انا اوندوا بركه كاتيكا ربا na huzidisha mali ambayo kwamba imetolewa katika sadaqa. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani, katika suratu Nisa, katika suratu Ali Imran, asema Allah subhanahu wa ta'ala: zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. أسمع الله تبارك وتعالى: زين للناس حب الشهوات من النساء. imependekezwa kwa nafsi ya binadamu na kwa matamanio ya nafsi yake jambo la kwanza nini? Wanawake. Kwa hivyo ni fitra insania mtu mwanamume kupenda wanawake, sio? Na yeyote ambaye kwamba atakwambia bwana mimi mswalihina, mimi mtu mwema, sipendi wanawake, huyu ni ima mambo mawili: ima ni mwongo ama ni mgonjwa, aende kwa nani? Aende kwa daktari. Sio? Hakuna uswalihina wote hapo, sio? Na. Ni fitra insania Allah subhanahu wa ta'ala ameka. Ndipo wanasema wanachuoni, lama khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala Adam, wa adkhalahu aljanna, thumma stawhash. Adam alayhi salam, alipoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaingizwa peponi, alifanya nini Adam? Alipewa kila kitu. Umeingizwa pepo ya Allah tabaraka wa ta'ala. Nini imebaki? Ma la aynun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Hakuna macho imewahiona, hakuna masikio imewahisikia, hakuna hisia ya binadamu ishawahi kuhisi yale ambayo kwamba yapo ndani ya pepo. Ukifikiria tu chakula Allah anakuwekea. Ukifikiria chochote unachokipenda Allah anakuwekea mbele yako. Bal zaidi ya hiyo, hakuna dhiki yoyote katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kutoa, kutafuta mahali, kutafuta choo, sijui nimeshiba, naenda kutafuta choo, ama sijui waenda chooni, ama katika haja ndogo ama kubwa, ama sijui wasikia kisunzi, hakuna kitu kama hiyo.
ndipo mmoja katika wanachuoni wetu na yeye anapenda kuisema katika mji wa Jeddah Sheikh Muhammad ibn Ali Shinqiti alikuwa akizungumzia kuhusu pepo kisha mmoja katika alipofika katika hii mahala akasema pepo haina choo pepo ya Allah hakuna nini choo hakuna msala yani hakuna kwenda msalani sawa mmoja katika wanafunzi akamuuliza akamwambia Sheikh du hakuna choo itakuwaje hakuna choo si mambo yatakuwa magumu wala wanywa na choo hakuna itakuwaje sikutaharibika lakini ukweli ni kwamba katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala tunayokula tunayokunywa yanatoka katika mwili wa binadamu kama nini kama harufu mzuri kama jasho ambayo kwamba iko na harufu ya misk ndio janna na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah anasema zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa kisha akasema walbanin na watoto والقناطير المقنطره من الذهب والفضه نبينادام katika fitra yake ni kwamba anapenda mali anapenda jumuiko katika dhahabu katika fedha katika vipando walkhayl almusawama walan'am walharth na katika wanyama katika mimea katika mabustani lakini dhalika mataul hayati dunia hiyo ni raha na furaha ya dunia peke yake lakini iliyomo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa ahibati fillah Allah subhanahu wa ta'ala asema akizungumzia huyu binadamu wa innahu lihubbil khairi la shadid hakika huyu binadamu kupenda kwake mali ana mapenzi ya hali ya juu wa tuhibbuna almala hubban jamma na mnapenda hii mali mapenzi ambayo kwamba haiwezi kadirika ndipo Abi Huraira radhiyallahu anhu حديث أبو يقام بأن يتوى أسمى قال صلى الله عليه وسلم تعس عبد الدينار تعس عبد الدرهم تعس عبد الخميصة تعس عبد الخميلة إن أعطي رضي وإن لم يعطى سخط تعس وانتكس وإذا شيك فلن تقش أسمى أمتومي صلى الله عليه وسلم أمي أنغامي أمتومي وديناري بيسا Ameangamia mtumwa wa dirham pia ni currency. Ameangamia mtumwa wa mavazi. Kutafuta mavazi ambayo kwamba unavaa. Ndipo utaona sijui hapa. Lakini nadhani ni kitu ambayo kwamba imeenea. Waislamu mpaka wanaume hii mtihani imekuja. Nguo ambayo kwamba anavaa lazima iwe ni brand, sio? Nguo anavaa lazima hapa juu labda iandikwe Nike. Jinsi anayovaa suruali anayoivaa lazima ikuwe ni brand. Sheikh mpaka socks anayoivaa lazima ikuwe ni brand. Mpaka viatu anayeka kwa miguu yake lazima ikuwe nini? Brand. Mimi sivai isipokuwa kiatu cha katapila. Mpaka masimu ambayo kwamba tununua watafuta brand. Saa unayovaa mpaka ni Apple Watch. Sheikh alikuwa tukijua hiyo kwa wanawake mpaka wanaume hiyo maradhi imekuja. Mtume amesema aangamie huyu mtumwa. Anachofikiria nini? Ni vile ambavyo kwamba atajipamba. In u'tiya radhi. Huyu mtumwa akipewa anaridhika. Na asipopewa anafanya nini? Anakasirika. Badala ya kwamba hali ya mu'min in u'tiya radhi wa illa yu'ta sabr. Akipewa anaridhika, asipopata afanya nini? Asubiri. Leo hii umerauka kutoka nyumbani kwako, umeenda kutafuta riziki. Umepata? Alhamdulillah. Umekosa? Alhamdulillah. Naam, hadha halu almu'min. Hiyo ndio hali ya mu'min. Ajaban li amri almu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair. In asabathu sarra'a shakar fa kana khairan lah. Wa in asabathu darra'a sabar fa kana khairan lah. Wa la yakunu dhalika illa للمؤمن اسمع متومي صلى الله عليه وسلم اجابوا ketika amri ya mu'min kila ambacho kwamba anakipata ni khairi kwake akipatwa na furaha ni khairi ana furahi na anakuwa ni mwenye kumshukuru Allah akipatwa na janga huzuni na shida anasubiri kwani imetoka kwa Allah kisha mtume mwisho wa hadithi akasema
na hilo jambo halikui isipokuwa kwa mtu ambaye kwamba nani ni mu'min. Ndipo mu'min lazima ajue ya kwamba hii ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipewa ridhika, usipopata kuwa na subra. Ridhika pia katika aghdar ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sabru ala aghdari Allahi almu'lima, kuwa na subra katika zile kadara ambazo kwamba Allah zimetoka kwa Allah, ambazo zinaumiza. Hupendi, upende, usipende, lazima itakupata. Imeshaandikwa na Allah tabaraka wa ta'ala, itakupata upende usipende. Cha kufanya nini? Ukipata uwe ni mwenye kushukuru, ukikosa uwe ni mwenye kusubiri, kwani yote yametoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mtume akasema ta'isa wa ntakas, ameangamia na azidi kuangamia huyu mtumwa. Wa idha shika falan taqash, na mwiba ukimuingia huyu mtumwa basi usimtoke ule mwiba. Hiyo ni laana mtume sallallahu alaihi wasallam ameitoa. Asema sallallahu alaihi wasallam, inna likulli ummatin fitnah wa fitnatu ummati almal, kila umma wamepewa fitna yao ya kivyao, na fitna ya umma hu ummatu Muhammad ni katika mali. Al-Hasan al-Basri عليه رحمة الله موجه كتك تابعين ونتشوني وكوب وأسيما, إن لكل أمة أكي فصيري حديث كما هي أليسيما, إن لكل أمة صنم يعبدونه, وصنم هذه الأمة الدرهم والدينار. نسنام يا أمة كما هو أمة محمد نبيسة هيلا أمبو يقوان باتنا حساب. أحبتي في الله, أسيما الله سبحانه وتعالى, الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس, ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا, فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله, ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. أسمى الله سبحانه وتعالى كتك سورة البقرة, الذين يأكلون الربا, wale ambao kwamba ni walaji wa riba, wanaokula riba. Mbele katika hiyo aya mtume Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumzia wale watu ambao kwamba ni wenye kutoa sadaka siku ya kiyama watakachopata, wale watu wema wenye kutoa sadaka, wenye kufanya khairi. Kisha akaja hapa chini katika siyaq al-aya akasema alladhina yaakuluna riba, wale ambao kwamba ni walaji wa riba watafanyika nini siku ya kiyama? La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Siku ya kiyama akifufuliwa huyu mlaji wa riba, atafufuliwa kama mtu ambaye kwamba kachizi, mwenda wazimu, na uenda wazimu wake ni uenda wazimu ambao kwamba umetokana na nani? Shetani. Kwa nini ya Rabb? Mbona amefanywa hivi? Dhalika bi annahum qalu إنما البيع مثل الربا. Kwa ajili hapo duniani walisema biashara na riba ni sawa. Walidanganya watu. Ni mfanyi biashara akionekana na wenzake ambiwa bwana mbona wakula riba hivi, hii ni riba haifai. Akwambia hii si riba bwana, hii ni biashara. Hii ni business. Sio? Kaulize mashehe. Huu ni mrongo. أحل الله البيع وحرم الربا. الله أمي حلاليشا بيشارة نأمي حراميشا ربا. نعم. وكي لبس هابا دنياني
useme ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaulize wanachuoni kafanye hivi ili mradi uzunguke kwa wanachuoni kwa mashehe upate fatwa ambayo kwamba itakupa riba ni halali ni makosa na siku ya kiyama utaipata mbele ya nani Allah subhanahu wa ta'ala kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema يمحق الله الربا ويربي الصدقات الله سبحانه وتعالى هو ndoa baraka katika pesa ambayo kwamba ina riba na huongeza marudufu katika pesa ambayo kwamba inatolewa sadaqa ahibati fi Allah wanachuoni wasema hii ni alama siku ya kiyama na watu ya watu wa riba wakati siku ya kiyama watu wakifufuliwa kuna wale ambao kwamba watapatwa na kivuli cha Allah hiyo ni dalili yao sio sab'atun yudhilluhum Allah fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh hiyo ni alama ya watu wema ambao kwamba Allah amewasifu lakini huyu mtu wa riba alama yake siku ya kiyama atakuwa ni mtu mwenda wazimu afufuliwa mwenda wazimu hajui afanya nini kachizi ahibati fillah Allah subhanahu wa ta'ala asema يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا ان كنتم مؤمنين فان لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله ورسوله وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ أسمى الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إني مليومين ابن عباس رضي الله عنهما أسمى وكسكيه نينو يا أيها الذين آمنوا تيغا مسكيه يا أيها الذين آمنوا إمي كوجا كتك قرآني imma mara 98 99 na zote ambazo kwamba zimekuja katika Qur'ani asema Ibn Abbas tega masikio kwa ajili ni imma kati ya haya mambo mawili imma ni amri Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha ama ni katazo ambayo kwamba anatukataza Allah hapa anatuambia enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin na muache yale ambayo kwamba yamebaki katika riba iwapo nyinyi ni waumini iwapo hamtofanya hivyo fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulihi bas kweni tayari kupambana na vita kutoka kwa nani Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wa in tubtum falakum ru'us amwalikum iwapo mtatubu bas mko na rasilimali za mali zenu hamdhulumiwi na hamtadhulum wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maysara muhimu katika riba nzima ni hapa ni hichi kipengele riba inakuja vipi waislam riba inakuja vipi mara mingi naam riba mara nyingi inakuja vipi nani ataniambia mkopo unalipa na faida jazakallahu khair shekha kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maysara iwapo mtu umempa mkopo kisha ule mkopo kuuregesha umekuwa ni ngumu basi ufanye nini nadhiratun ila maysara mpe muda mtu hali yake ni ngumu labda imekuwa mambo magumu maisha ngumu umempa pesa umemshikia mwezi mmoja baada ya mwezi jamaa halipi pesa ukimpigia simu zako hapokei. Ukijaribu kupiga simu hapo haipokelewi. Mpaka siku ya mwisho simu inasema nini? Line busy. Hakuna line busy, tayari ushaweka katika call log yake kwamba huyu jamaa huyu weka tu busy. Kwa nini? Jamaa andai pesa, sio? Ukiona jamaa hakulipi pesa yako, ufanye nini? Na mpaka simu zako hashiki, usikasirike. Kun muhsinan, kuwa mtu ambaye kwamba kuna ihsan. Ni daraja kubwa katika Uislamu. Daraja ya kwanza ni Islam, daraja ya pili ni iman, daraja ya tatu ambayo kwamba ni juu nini? Ihsan. Ukifika katika hii daraja, wanachuoni wasema tofauti ya hii daraja ya chini mpaka ya juu kutoka muslim kuwa mu'min
unafika kuwa mu'min kwa kufanya nini? Amali mingi. Yale ambayo kwamba Allah amefanya nini? Ameamrisha. Qalat al-a'rabu amanna. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Walisema Waarabu wale wabedui waliotoka Badia walikuja kwa Mtume صلى الله عليه وسلم, ya Rasulullah, inna amanna, tumeamini. Allah akashukisha aya, waambie Muhammad hawajaamini bado. Hii ni Uislamu, wamesilimu. Lakini katika kufanya kufikia kuwa ni mu'min, lazima uwe ni mwenye kutenda matendo. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو إيش؟ مؤمن. يوتي أمبو يكوان باعتفاني عمالي فيتندو فيتندو فيزوري هابا دنياني أو إني موانا مؤمن أو إني موانا مكي لكن شرط النيني وكيواني مؤمن. Kwa hivyo kufikia daraja ya iman ni kupitia nini? Amali zako. Na kufikia daraja ya ihsan, utoke kuwa mu'min uwe ni muhsin, ni kupitia imani yako na moyo wako. Vipi unamcha Allah subhanahu wa ta'ala? Jazakallah khair. Allah kujazakallah khair. Kwa hivyo, unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kwamba, jamaa umempa nini? Mkopo. Sio? Alikuja akakulilia ukampa, ulipompa ulimpa kwa roho safi, ndio wenyewe tuwasema hivyo, sio? Ah, jamaa bwana nimempa kwa roho safi alipokuwa niomba, ah, lakini sasa yashanigeuka, sio? Akikugeuka simu zako hafanye nini? Hapokei. La kufanya nini? Just mbipu kwa message, hata mpaka labda WhatsApp ashakubloki maskini. Ukimtumia waona tiki moja tu, hata si mbili, sio? Wanatikile moja tu. Kumbe jamaa kasha kubloki kitambo sana. Kwa hivyo la kufanya nini? Mtumie tu message. Yes, SMS. Mwambi habibi, salamu alaikum. Najua labda hali ni ngumu. La maalesh, insha Allah. Rabbuna iwasi lak. Allah subhanahu wa ta'ala kufungulia katika khairi yake. Bas nimekupa muda. Ile wakati ukipata pesa yangu, unifanya nini? Uniregeshe. Jamaa umemwambia hivyo, du, ndipo umeharibu kabisa. Sasa inapita miezi mitano, sita, nane, kumi, mwaka, miaka, jamaa haregeshi nini? Pesa yangu. Ah, si wewe uniambia bwana mpaka nikipata pesa. Na wajua huyu jamaa hana roho nini? Hana roho safi. Haregeshi hiyo pesa. Allah akasema nini? Wa anta saddaqu khairu lakum. Iwapo mtaiacha kuwa ni sadaka, basi ni khairi kwenu nyinyi. Bas mwisho ufanye nini? Mtumie message, mwambie habibi, nimekuachia hiyo pesa li ajli Allah, ni sadaka kwako wewe, sihitaji unirejeshe tena. Wahtasib ajraka lillah, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Wanachuoni wasema, hibati fillah, asema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika hii aya, فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. إيوapo hamtofanya hivyo, yani hamtoachana na riba, basi kueni tayari na vita kutoka kwa Allah na mtume wake. Asema Ibn Abbas, yuqalu liakil riba yawm alqiyama khudh silahaka lilharb. Mlaji wa riba siku ya kiyama, kila mmoja akifufuka, watu wamefufuka, jua la hiyo siku linachoma, kila mmoja ni nafsi nafsi. Watu wanakimbia kwa Nabii Allah Adam alayhi salam, ishfa' lana ya Nabii Allah, anasema nafsi nafsi. Wanaenda kwa Nabii Allah Ibrahim, anasema nafsi nafsi. Anawaambia nendeni kwa Musa, fa innahu kalimu Allah. Wanaenda kwa Musa alayhi salam, anasema nafsi nafsi. Idhhabu ila Isa, fa innahu ruhu Allah wa kalimatu. Nendeni kwa Isa, ndio roho mtakatifu ya Allah na neno lake. Isa anawaambia nafsi nafsi, idhhabu ila Muhammad, nendeni kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka mtume anakuwa ni mwenye kunyenyekea, anakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaenda katika upande wa kulia katika kiti na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasujudu akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya rab ummati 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 sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ataambiwa, ya Muhammad,
ارفع رأسك واشفع تشفع وسل تعطى. ايه محمد nyanyua uso wako, uliza utapewa, toa shafaa utaitikiwa. Wakati waumini na watu wanapitia shida kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anajaribu kusaidia umma wake. Mlaji wa riba anaambiwa siku ya kiyama akifufuka tu, aambiwa wewe tayari ulikuwa umeshatangaza vita na Allah, chukua silaha yako, pambana na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nani kati yetu anaweza kupambana na Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna. Imagine siku ya kiyama waenda mbele ya Allah, watarajia, hujui, wangojea kitabu chako upewe kwa mkono wa kulia au kwa kushoto ama nyuma ya mgongo wako, lakini unaenda hapo unapewa nini? Silaha. Waambiwa pigana na Allah. Ahibati fillah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith ambayo kwamba ameipokea Jabir ibn Abdullah, asema لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه. متوم صلى الله عليه وسلم أمي ولعاني هاو توتان. بل كتك حديث نيجين أبو يقام بأيكو كتك مسند يا إمام أحمد أسيما متوم صلى الله عليه وسلم لعن الله آكل الربا الله أمي ولعاني نيل آية فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Allah kashakulaani, mtume wake kashakulaani, wataka nini tena? La'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akila riba. Hao watu watano wamelaaniwa katika mkusanyiko wa riba. Akila riba, anayekula riba. Wa mukilahu, na anayeliwa ile riba. Watu wengine wanajaribu kuifafanua vibaya. Watakwambia hii neno ya mukilahu inamaanisha yule wakili aliyewakilishwa katika riba. Khata. Ni makosa. Wa mukilahu, nani anayeliwa ile riba. Nimekukopesha pesa, nikakwambia ukiniregeshea hii 100 unaniregeshea ngapi? 200. Aliyeliwa ile riba nani? Wewe, mimi? Wewe, sio? Aliyekula nani? Mimi. Mimi niliyekula na wewe uliyeliwa, nyote nani? Mmelaaniwa. Aliyekula, aliyeliwa, wakatibahu, na mwandishi wa ile riba. Uwe uko na lawyer, uwe ni mkataba mnaandikishana, yule anaandika pia amelaaniwa. Washahidi, na wale mashahidi wawili. Kisha Mtume akasema kulluhum sawa, wote wako sawa. Uwe umekula, uwe umeliwa, lakini wajua mimi nilikuwa niko katika shida, nikaenda nikaomba mkopo, nikapewa riba, mimi nimeliwa, sijakula. Wewe ambaye kwamba umeliwa, umetendwa, na yule ambaye kwamba kakutenda, nyote mko sawa katika mjumuiko wa riba. Hapa katika shahidi, mashahidi wawili, nataka kuweka taaliq jambo moja. Mathalan, kuna mtu anaenda katika kuchukua mkopo. Whichever place is going to take the loan. Mahali popote anaenda kuchukua ile mkopo. Lakini wakati yachukua ule mkopo, amekujia rafiki yake wewe, sio? Ameambiwa leta, kwa kizungu anasema nini? Guarantor, sio? Leta guarantor. Hata usipomleta, lakini at least chukua nini? Copy of his ID. Amekujia akamwambia, "Wewe haikuhusu, fanya tu hivi, nifanyie tu favor moja, nisaidie tu." Kusaidia vipi? Nisaidie na copy ya ID yako. Ukishampa ile copy ya ID yako, umempa, sio? Bas. Wewe ambaye kwamba hata ulikuwa hujui, maskini, ile riba imeliwa kutoka wapi, imeliwa vipi, ililiwa wakati gani, ni kiasi gani ililiwa, wewe pia umeongezeka katika hiyo jumuiko. Washahidi, nyote mko sawa, hakuna tofauti yote. Haibati fillah. Tuingie katika kufafanua riba. Riba, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wamekuwa ni wenye kuifafanua riba, wakaiweka imegawanyika kwa njia mbili. Wengine wakasema imegawanyika mara tatu. Lakini alhasil yote ni takriban inakuja labda imegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna riba al-ajal,
ناربا النسيئة na wakasema watatu riba alfadhl. Kuna riba hii aina tatu, lakini ukweli ni kwamba na wanachuoni wengi wamekubaliana ya kwamba ipo aina mbili. Ya kwanza ni riba nasia ambayo kwamba wengi tunaijua, na ya pili ni riba alfadhl ambayo kwamba tutakuja kuifafanua katika hii darasa kwa upana. Riba nasia ni ile ambayo kwamba sote tunaijua. Ninakupa pesa 100 ama 1000, unairegesha vipi? 1200, sio? Hiyo ni riba nasia, riba ambayo kwamba inajulikana. Na wanachuoni wengine wanaiita riba aljali. Riba ambayo kwamba ndio yenye nzito. Ile riba yenyewe. Na hii nyingine inaitwa riba khafi, riba ambayo kwamba imefichika. Hibati fillah. Riba ya kwanza sote tunaijua. Tuende katika hii riba ya pili. Riba alfadhl. Riba ambayo kwamba inakuja katika muamala wa biashara. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, qala sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Muslim fi sahihi, adh-dhahabu bil-dhahab wal-fiddatu bil-fidda. Hii hadithi wengi tunaijua, sio? Adh-dhahabu bil-dhahab wal-fiddatu bil-fidda wal-burru bil-burr والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل يدا بيد فمن زاد أو استزاد فقد أربى الآخذ والمعطي سواء. أسمى متوم صلى الله عليه وسلم ذهابك وذهاب فيذك وفيذ سلفك وسلف ذهابك وذهاب. هيو نيكي بنجيلي تشاكوانزا كتك حديثي نتاكتو ييكك كاندو. هيكي بنجيلي تشاكوانزا إنايتوا ربا katika currency. Katika currency. Kwa ajili dhahabu na fedha si bidhaa. Ni nini? Ni currency, sio? Dhahabu ina fluctuate. It fluctuates or it does not fluctuate? It does, isn't it? Kwa hivyo dhahabu mara inaenda juu inashuka, sio? Kama vile dola. Hiyo ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili Mtume akasema walburru bilburr والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح. chumvi kwa chumvi, tende kwa tende, unga kwa unga, mchele kwa mchele. mathalan bimathal. Hiki kipengele cha pili ni nini? Bidhaa katika commodity. Kwa hivyo kipengele cha kwanza ni katika currency, kipengele cha pili ni katika commodity. Mtume akasema mathalan bimathal, mfano kwa mfano. Kilo moja ya unga kwa kilo moja ya unga. Kilo mbili unga, kilo mbili unga. Kilo mbili dhahabu, kilo mbili dhahabu. Mathalan bimathal. Yadan biyad, mkono kwa mkono. Si kwamba nitakupa dhahabu hii, nyingine nitakuletea kesho. La. Mkono kwa mkono. Yadan biyad. Faman zada au istazada faqad arba. Yote atakayezidisha au akaongeza, basi amefanya nini? Ameweka riba. Kilo mbili ya unga ambao kwamba labda ni unga wa ngano, nitakupa kilo tano ya unga wa sima. Yafaa haifai? Haifai. Lazima ikuwe nini? Mathalan, mfano kwa mfano. Kisha Mtume akasema al-akhidh wal-mu'ti sawa. Mwenye kuchukua na mwenye kutoa wote wako sawa. Katika hadithi ya Ubadah ibn Samit, hadithi kama hii, lakini ameongeza kipengele. أكسيما عبادة بن صامت مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. أسيما مفانو كمفانو أساوى كأساوى مكونو كمكونو لكن إيوابو زيتا تفوتيانا هزي سيفا ساسي أونغا كو أونغا تينا ني أونغا كو ذهابو ساوى si unga kwa unga tena ni unga kwa dhahabu. Mathalan nitakupa unga tani 80 ili unipe dhahabu kilo 5. Yafaa haifai? Yafaa. Kwa kuwa sifa zimefanya nini? Zimetofautiana. Lakini sharti ni nini? Fabi'u kaifa shi'tum, fanyeni biashara mnavyotaka. Idha kana yadan bi, sharti ni mkono kwa mkono. Nakupa tani 80 ya unga, unipe nini?
ile dhahabu ambayo kwamba wanipa tumekubaliana. Lazima ikuwe hivyo. Biashara imalizike papo kwa hapo. Hakuna story ya kwamba oh wajua hivi itakuwa kesho, wajua na ngoja kidogo ile dhahabu itoke Ulaya, sio itoke Dubai. La, yetoka Dubai sio? Wacha ije, kisha ikija nitafanya nini? Tutafanya biashara. Si sawa? Kwani sipofanyika biashara watakufa? Watakufa? Si kesho pia itafanyika biashara. Biashara itaendelea kufanyika. Ahibati fillah. Muda umetupa kisogo. Lakini nataka kufafanua katika hii kipengele mambo kadhaa katika riba. Kando na kwamba tukisema hadithi kama hizi kueleweka huwa ni ngumu. Kwa hivyo nataka tuitabik kwa maisha ambayo kwamba tuko ndani yake. Sawa? Kwa hivyo mambo kadhaa. Takriban mambo matano, masita nitazungumzia ambayo kwamba nitafafanua kidogo katika muamala tunafanya ya ima kibiashara ama katika muamala ambazo kwamba tuko nazo. Jambo la kwanza, na hii sana iwe ni vijana, iwe ni watu wazima, tumeingia ndani yake. Fuliza. Mshwari. Okoa. Jahazi, sio? Okoa jahazi hapa. Lakini utaizamisha siku ya kiyama. Okoa jahazi, kumbe wazamisha nini? Jahazi yako. Hujijui, waambiwa okoa jahazi. Wanachuoni wengine watakuambia, okoa jahazi yafaa. Kwanza fuliza tuachane naye, sio? Kwa ajili unakopa ngapi? 2000. Walipa ngapi Uislamu? Ah jamani, hata ukisema hatuto kujaji hapa. Hatutasema du jamaa kumbe ni expert kwa hilo. Hapana. Kwa hivyo ukichukua 2000 fuliza kutoka Safaricom, ukiregesha waregesha ngapi? Uislamu. Na inalingana na the more you stay with the money. Lakini mbele, kabla hata hujaanza kuchukua, waambiwa 2000 umechukua, ukiregesha waregesha ngapi? Labda 2200, 2500. Na the more utakaa na hiyo pesa, the more ufanya nini? Wanyao wanasema hiyo si riba, hiyo ni penalty. Sio? Mpenalty. Haya. Weka fanye penalty hapa, ufungwe bao, nenda mbele ya Mungu pia ufungwe nini? Bao. Mwenye kuumia ni nani? Si wewe tu. Haya, Safaricom ya kufunga bao na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo ya kusubiri. Tuje katika okoa jahazi. Waislamu, okoa jahazi ni haram. Penda usipende. Wanachuoni wengine watakuambia, ama tuseme mashehe, wakuambia okoa jahazi ujue ni tofauti. Okoa jahazi nini? Tofauti. Kwa kuwa wewe umekopa credit ya ngapi? Ya 100. Kwa hivyo the service they are doing for you, ndipo hiyo percentage ama hiyo pesa imefanya nini? Kwa hivyo hiyo ni service fee, sio? Ama service charge. Si riba hiyo. Uite service charge, uite sijui nini, uite sijui mkoropo, sijui nini, hiyo ni bado nini? Riba. Kwani pombe pia si kuna Chelsea, kuna whiskey, kuna sio? Lakini yote itakuwa nini? Si pombe tu. Ili akili zetu ziwe sawa, nitawapa mfano. Kwa kuwa mimi nafanya hii ni service fee, nataka niwaonyeshe si service fee, sawa? Mathalan, leo Sheikh Abduli tumekaa, sawa? Kwa simu yake nimesema aende M-Pesa anunue credit kutoka pesa yake. Ngapi? 100. Utapata ngapi Sheikh Abduli? 100, sio? Sasa imekuwaje mimi ambaye kwamba naomba Safaricom 100, napewa 90, na nikilipa nafanya nilipe ngapi? 100. Kwani hiyo service Safaricom imenifanyia mimi, mbona haikumfanyia Abdul? Mbona Safaricom wako na uhuni hivyo? Mbona wako na ubaguzi kiasi? Yaani kuna service mimi nafanyiwa, napendekezewa, lakini Sheikh Abdul afanyie. Kwa hiyo kwa Islam hiyo ni nini? Hiyo riba. Tumekubaliana? Sawa. Jambo la pili, kipengele cha pili, ni katika muamala wa kufanya sarifu ya pesa. Sarifu ya
pesa, dola. Ndo sana inatumika labda euro ama pound. Ile ambayo kwamba utatumia. Huko Nairobi, sijui hapa Kisumu mwaifanya wapi. Ima katika hawala, lakini huko Nairobi wafanywa isli sana, sio? Wala ambayo kwamba umeenda Nairobi. Na Mombasa huko kwetu, yafanywa tononoka. Eneo za tononoka pale. Kuna Somali wa misimamo wenzetu. Huwa nafanya nini? Sarfu. Wampa dola 100, mnakubaliana sarfu ya hiyo siku ni ngapi? Maybe ni 146, 145 point kitu. Mshakubaliana. Kwa hivyo mtaka kufanya nini? Biashara. Zimetofautiana sifa hasija tofautiana. Zimetofautiana, sio? Kwa ajili si tena dola kwa dola. Ni dola kwa Kenya shilling. Zimetofautiana, zimetofautiana. Ni kama fedha na dhahabu. Zimetofautiana. Ni silver na dhahabu. Kwa hivyo naweza nikakupa silver kilo 2 ili unipe dhahabu kilo 1. Hiyo inaeleweka na niko sawa. Kwa ajili mtume amesema nini? Fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u kayfa shi'tum. Iwapo zitatofautiana sifa hizi mbili, fanyeni biashara mnavyotaka. Lakini sharti ya mtume ilikuwa nini? Idha kana waislam tulisema hii hadithi. Idha kana waislam, idha kana yadan biyad. Iwapo ni mkono kwa mkono. Kwa hivyo katika dola pia ni hivyo hivyo. Mfano, najua hapa pia mtashangaa, du, kwani ustadhi ilikuwa hivyo? Ilikuwa hivyo. Umeenda kwa jamaa wa sarrafu wa dola. Mkakubaliana vizuri, 146 maybe 145 whatever it is. Kisha wakati ilipofika ya kumalizana, kila mmoja kumpa mwenzake cha kumfurahisha, sio? Kwa ajili siku hizi tutasema simu, message pekee ambayo kwamba ni ya kufurahisha ni gani? Ni M-Pesa, sio? Hiyo ni ya kufurahisha. Hii pesa shekhe ni mtihani. Hii pesa wewe achana nayo tu. Hii pesa inaweza ikafanya watu wapendane na inaweza kufanya watu pia fanya nini? Wallahi pesa ni mtihani kwa tifilla. Ndipo Arabu wasema al-fulus tughayyir an-nufus. Pesa hubadilisha mioyo. Wangapi katika familia yamevunjika kwa ajili ya pesa? Wangapi katika Waislamu wamekana jela kwa ajili ya pesa? Wangapi katika Waislamu ndugu kamkata ndugu yake kwa ajili ya pesa? Wangapi katika Waislamu mzazi na mtoto wamechukiana kwa ajili ya pesa? Wangapi katika watu wamekuwa ni wenye kufanyiana vituko kwa ajili ya nini? Pesa. Pesa peke yake? Naam, pesa peke yake. Ndipo mshairi mmoja ana shairi anasema, kidogo shairi, mshairi mentoka nika, shairi nasema, watu wameegemea ila man indahu malu, watu wa mala nasu ila man indahu malu, وذهب الناس الى من عنده ذهب. Watu wamekimbia kwa yule ambaye kwamba ana dhahabu. Watu wamekimbia kwa yule ambaye kwamba ana mali. Na watu wamewakimbia yule ambaye kwamba hana mali. Pesa ni yenye kukueleza. Pesa ni yenye kukueleza. Iwapo utaheshimiwa ama utafanya nini? Utadharauliwa. Hii pesa ni mtihani. Ukiwa na hii pesa tu, wewe angalia. Leo hauna, sio? Inshallah, Allah atupe sote pesa ambayo kwamba ni yenye khair. Semeni amin. Ambayo kwamba haitokuwa ni yenye kutuweka mbali na dini yetu. Semeni amin. Hamtaki? Ah, sawa. Waislamu wa msikiti wa railways hawataki pesa. Mashaallah. Sahi hauna pesa. Ngoja uwe mtu awe na pesa. Huyo rafiki yako pia hakujui. Huyo rafiki yako hakujui. Sasa hivi rafiki yako kwa kuwa nyote ni nini? Nyote hamuna. Lakini akipate, du akujui shekhi. Tulikuwa tuko wapi? Mpaka tukaingia historia ya pesa. Na? Sarf, sio? Sarf, ena. Hii pesa mpaka imenisahulisha topic nafanya. Mtihani hii pesa nikiwaambia nyuma dhani uongo. Haya. So huyu jamaa ukampa nini? Dola 100 ili akupe pesa ya Kenya shillings, mkakubaliana maybe ni 14,500, sawa? Kisha wakati wa kupeana ile pesa cha kupendana, jamaa akakwambia, ah,
akacheki mfuko wake hana pesa. Ama labda hiyo pesa haifiki. Akakwambia nini? Ah, wacha niende kwa rafiki yangu nikachukue Kenya shillings kisha nije. Na jamaa tayari ashaeka mfukoni nini? Ile dola lako, sio? Kwa hivyo la kufanya nini? La kufanya mchukulie dola yako 100, mwambie habibi, nenda kachukue ile pesa kisha uje tufanye nini? Biashara. Very simple. Ama ni ngumu? Very simple, sio? Nenda kwa yule ambaye kwamba achukua pesa, uje, alhamdulillah. Kullun yurayih bala. Kila mmoja anakuwa ni mwenye kutuliza akili yake. Lakini iwapo ataenda na hiyo dola yako 100, ima kati hayo mawili yatatokea. Ima ataregea na ile pesa, umeingia katika riba. Ama ataenda na pesa yako, utakuwa umefanya nini? Untendwa. Sio? Tutasema hivyo. Ima utendwe ama uingie katika riba. Na zote hazina faida. Sasa wewe wafanya nini vituko kama hivyo? Hakuna faida kwako. Hata itokee hizi mambo mawili. Ni ima umetendwa, pesa yako hauna, hujapata ile pesa wataka, ama uletewe umeingia katika riba. Kwa hiyo ni kipengele cha pili tumezungumzia. Kipengele cha tatu, ahibati fillah, ni katika muamala. Hii sana inakuja katika wanawake wetu. Na wanaume mko hapa, nyinyi ndio wenye kuchukua wanawake, wake zenu na madada zenu. Mwanamke amenunua dhahabu. Sawa? Amenunua nini? Dhahabu. Amekaa na ile dhahabu miaka 10 ama miaka 5. Ile dhahabu kidogo ikashika nini? Ikashika kutu. Inahitaji kufanya nini? Kusafishwa labda. Na ile ala za kusafishia hamuna. Kwa hivyo what will you do? Utaenda tu kwa mwana dhahabu ili mfanye nini? Muuze. Sasa vituko vinafanyika ni kwamba mtu ataenda pale, mke wake atakwambia, ah, mume wangu, nataka nipeleke hii dhahabu niongeze nichukue dhahabu nyingine. Ukienda kwa mwana dhahabu ukatoa dhahabu ya mke wako ama mwanamke katoa dhahabu yake, kisha mkaambiwa hii dhahabu iko equivalent maybe to 25,000, iko na usawa wa 25,000, mkeo ukapenda dhahabu nyingine ukauliza ukasema hii dhahabu ngapi? Hii dhahabu 35,000, sio? Bas sawa, acha niongeze 10,000. Ukifanya hivyo umeangukia. Fanya hivyo umefanya nini? Umeangukia. Dalili ipo wapi? Dalili hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo kwamba ameipokea Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Qal asema Abi Sa'id. Jaa Bilal bitamrin burni. Bilal ibn Rabah alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na tende ambayo kwamba ni mzuri sana. Hizo tende inaitwa tamr burni. Huwa inapatikana katika Saudi upande wa Tabuk. Kwa hivyo alipokuja nayo, faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia Bilal, ya Bilal, min aina laka hadha? Umeitoa wapi hii tende? Kwa ajili Madina inajulikana kuna nini? Tende ambazo kwamba ilikuwa si mzuri. Faqala Bilal akamwambia Mtume, ya Rasulullah, tamrun kana indi radi, bi'tu minhu sa'aini bisaa. Tende ambayo kwamba ni ya Madina iliyokuwa nayo si haikuwa mzuri, ilikuwa haijaiva. Kwa hivyo nikauza ile tende yangu, nikatoa tende yangu kilo 2 ili nipate hii tende kilo 1. Mtume akamwambia nini Bilal? Akamwambia, ah, ya Bilal, ainu riba la tafal. Hiyo ndio riba yenyewe Bilal, usifanye, epukana nayo. Kwa hivyo tufanye nini ya Rasulullah? Walakin idha aradta an tashtari fabi' at-tamra bi bay'in akhar thumma ishtari bih. Iwapo wataka kununua ile tende mzuri tamr burni, ya kufanya nini? Bi' at-tamra bi bay'in akhar. Kwanza uza tende yako kilo 2 ngapi? Riali 100, 3,000. Aha, wataka hii tende nyingine, nenda ukanunue na pesa yako. Kwa hivyo umeenda kwa mwana dhahabu, wataka dhahabu, mke wako yataka dhahabu.
umepeana dhahabu yako ikapimwa miqdar na pesa yake ukaambiwa bas mwambie jamaa nipe pesa ya nipe nini pesa yako akupe pesa yako baada ashakupa pesa yako sasa tafuta dhahabu nyingine uchague dhahabu kisha ufanye nini kisha ufanye nini ununue bal wanachuoni wengine wasema ukipewa hiyo pesa yako toka kwa ile duka la dhahabu nenda duka lingine la dhahabu fanya nini ununue dhahabu lakini wanachuoni wengi wamesema iwapo utanunua katika ile ile duka ya dhahabu pia haina nini haina shida yote naona kijana amepanda bismillah tutaendelea baada ya adhan رسولك نبينا محمد ورب الدعوات التامة والصلاة أتي محمد رسول الله حتى إنك لا تخلف أحبتي في الله شو مزوجكم زي ما بمانجابي نعم شو مزوجكم زي ما بمانجابي نعم ما تاتو نعم ya kwanza fuliza okoa sio ya pili dola ya do, ya sarfu ya dola ya tatu kununua dhahabu sio tumebaki na takriban 1 2 3 tumebaki na matatu mengine kwa hivyo sasa tufanyeje tunaweza kuongeza time imam mumkin nazid Tuwaweza kuongeza wa Islamu. Ama kila mmoja atakwenda kulala. Naam? Kijana mdogo hapa amesema tuongeza. Basi. Kama kijana mdogo akasema tuongeza basi tunaendelea. Kwa ajili najua hii masala ni masala ambayo kwamba iko na mtihani mkubwa. Na kuna watu ambao kwamba lazima utakuwa kuna maswali. Iwapo hakuna maswali basi ni khairi kwangu. Jambo la nne ikhwati fillah. Hapa kuna matata kidogo. Mtanisamehe sawa? Hapa kidogo kuna matata. Huenda ikawa ni mara ya kwanza mnaisikia. Mimi pia nilipokuwa naangalia vitabu ikawa pia mara ya kwanza. Jambo la tatu, jambo la nne ni zawadi unayepewa na yule mtu ambaye kwamba umempa deni. Je, yafaa kuchukua zawadi kama hiyo? Yafaa Waislamu? Nataka munipe fatwa. Yafaa? Na? Sheikh Asima kibu wana tufafanile kilo. Nataka ni wapi kaida ya fiqhi. Kaida ya fiqhi. Kullu qardhin jarra naf'an, fahuwa riba. Kila deni ambayo kwamba itakuja na manufaa, basi nini? Ni riba. Sawa? Iwapo hii mumelielewa basi tunaweza tukasonga mbele. Kullu qard jarra naf'an fa huwa riba. Kila deni litakalokuja na manufaa baada ya deni basi nini? Ni riba. Mathalan mimi nimekopeshwa deni na Sheikh Abdul. Sawa? Ngapi takriban 1050. Sawa? Ama kidogo. Nimchukulie ngapi? Kidogo hiyo. Sawa ya? Ah sawa. Tuendelee. Sasa nimemchukulia 1000 ngapi? 50. Baada ya kuchukua ile 1050 na Sheikh Kanipa, nikaanza kuwa na tabia, I developed a tendency. Nikaanza kuwa na tabia fulani. Nikienda umra namletea Abdul nini? Kanzu. Natoka umra namletea kanzu.
Naenda Dubai namletea kapafyu. Naenda Mombasa nikija labda Kisumu tena namletea mabuyu. Sio? Yafaa kuchukua Abdul hiyo mabuyu, hizo zawadi ama haifai? Yafaa haifai? Haifai. Sawa? Haifai. Ama labda alipoanza kunipa ile deni, sasa nikaanza kuwa na tabia nyingine, nikimuona njiani hapo nje, jamaa mimi niko na gari langu natoka nje huko, jamaa Sheikh labda yuatembea hiyo siku, hakuwa na gari, yuatembea njiani. Sasa duhu na mimi najua Abdul hapo yojua number plate ya gari ya gari yangu. Da, na jamaa kanipa nini? Kanipa deni. Nikipita hapa jamaa kizaza. Kwa hivyo jamaa sasa ameanza kuwa ni mzamaria, mzamaria mwema. Akaamuita Abdul, njoo bwana upande na sisi twende, nikupe nini? Nikupe lift. Imekuja baada ya nini? Deni. Kuna jambo hapa nitaongeza. Iwapo kulikuwa na muamala kati yenu kabla ya deni, mfano ukienda umra wamletea kanzu kabla ya deni, ukienda sehemu mlikuwa na muamala kama hiyo, muamala mzuri ya urafiki ya ukheri, iwapo itaendelea baada mkopo kama hiyo, basi iko sawa. Lakini iwapo hii uzamaria mwema na huu rafiki umeanza baada ya deni, chunga nayo. Ni maneno yangu, la marawahu ibn Majah, hadithi iko katika sahih ibn Majah kwa hadithi nambari 2432. An Yahya ibn Abi Ishaq qal, Yahya ibn Abi Ishaq asem, sa'altu Anas ibn Malik, nilimuuliza Anas ibn Malik sahabi jalil radiyallahu an, katika masahaba bal wanachuoni wengi wasema ni sahaba wa mwisho aliyekufa. Alimuuliza huyo tabi'i Anas ibn Malik, akamwambia Anas, ar-rajulu minna yuqridhu akhahu al-mal fayuhdi lah, mmoja katika mandugu zetu achukua mkopo ama deni kwa ndugu yake, kisha anaanza kuwa na tabia ya kumpea nini, zawadi. Wasema nini kuhusu ishu? Akasema Anas ibn Malik qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume alisema, idha aqrada ahadukum qardan فأهدى له أو حمله على الدابة فلا يركبها ولا يقبلها. إيوapo mmoja wenu atamkopesha mmoja katika ndugu zake deni ama pesa, kisha yule ambaye kwamba ulimkopesha pesa akaanza kuwa na tabia ya kukupa nini, zawadi. فأهدى له أو حمله على الدابة, أو akaanza kumpea nini, kumpea lifti. Hiyo wakati daba ilikuwa ni ngamia labda ama farasi. Sahi nini? Magari yetu. Jamaa kaanza kumpea lift. Hata kama ni boda boda. Hata kama nini? Nairobi tusema nduthi. Sio? Hata kama ni nduthi. Mtume asema nini? Fala yarkabha wala yakbalha. Asipande ile kipando na asikubali ile zawani. Illa an yakuna jara bainahu wa bainahu kabla dhali. Isipokuwa. Kama ilikuwa kabla ya mkopo kama huo kulikuwa na muamala, basi hakuna shida. Hadithi ya pili iko katika sahihi al-Bukhari kwa hadithi nambari 3814. Hadithi ya Abi Burda. Asema Abi Burda, ataitu al-Madina, nimekuja Madina. Falaqitu Abdullah ibn Salam radhiyallahu an. Nikakutana na Abdullah ibn Salam. Nikamwambia Abdullah ibn Salam akaniambia, فقال لي يا أبا بردة إنك بأرض الربا بها فاش. ومينجيا كتك أرضي كمانيش مجي و مدينة ومينجيا كتك أرضي أبوكوان بربا ومفنانين ومينيا. إذا كان لك على رجل حق فأهدى إليك حملة ابن أو حملة شعير أو حملة قط فلا تأخذه فإنه riba. Iwapo mtu uko na juu ya huyo mtu deni, ulimpa deni, kisha baada ya hiyo deni akaanza kukupa zawadi, imma tende, imma mchele, imma aina yoyote ya zawadi, usiwe ni mwenye kuchukua. Fa innahu riba, kwani hii ni nini? Ni riba.
Hiyo ni hadithi ya ngapi? Ya pili. Hadithi ya tatu. Rawa Sa'id ibn Mansur. Sa'id ibn Mansur apokea asema عن سالم بن أبي الجعد قال جاء رجل إلى ابن عباس ألكوجة متك ابن عباس رضي الله عنهما فقال أكسيما إني أقرضت رجلا يبيع السمك 20 درهما نلمكوبيشا متو أم بيوكوان بني موزة سماكي مفوفي درهم 20 سام فأهدى إلي سمكة kisha akaanza kunipa zawadi nini samaki jamaa toka kuvua yoniona njiani duhu fulani alikuwa yonidai pesa hakuna anachoweza kumpa kwa hivyo jamaa tayari kwa chavua samaki afanya nini ampa samaki ah fulani vipi hali ah shika hii samaki bwana asha leo ah jamaa naye anafurahi samaki leo ya sapa siku nyingine jamaa hivyo hivyo toka kuvua kuona njiani samaki samaki ابن عباس akamuuliza je umehesabu hiyo samaki inafika pesa ngapi akamwambia naam qawamtuha bi 13 dirhaman nimepiga mahesabu nikakuja kuona imefika dirham 13 na ilikuwa kimdai ngapi 20 akasema nini ibn عباس فقال اكسما خذ منه 7 dirham chukua kwake dirham ngapi 7 deni yako itakuwa imekamilika. Kwa hivyo jamaa kakupali lift. Hapa mimi Kisumu sijui. Lakini Nairobi mathalan. Jamaa katoka labda South C aenda alikuyo Indaisli. Kaambia bwana twende mimi nitakupa nini? Lift. Ili jamaa asisikie vibaya eh? Asisikie nini? Vibaya. Ama tuseme tu mathalan atoka msikiti wa railways yoenda msikiti wa Jamia. Sawa? Jamaa ukampa lift. Akakupa lifti huu jamaa. So la kufanya nini? Ukimwambia staki, atakuwa nini? Atashika bifu, sio? Atashika bifu. Kwa hivyo la kufanya nini? Kuwa na busara. Hapa huwa Kisumu mapanda nini sana? Nduthi ama nduthi, sio? Pikipiki. Ungepanda pikipiki kutoka hapa mpaka Jamia ni ngapi? 50 bob. Bas. Akikupeleka Jamia, toa 50 bob kwa mfuko umfanya nini? Ah bwana hii ilikuwa ni lift tu bwana. Ah ihsani tunakufanyia. Ah habibana shukran na furahi katika kwa ihsani ulionifanyia na furahi khairi ulionifanyia na furahi kwa ihsani yako lakini 50 yako hii ha hii hapo shika. Mshamalizana au mjamalizana? Mshamalizana au Islamu mjamalizana? Na mshamalizana. Sawa bwana. Hiyo mmelielewa au mjelielewa? Mazito sio mazito wacha nifanye nyepesi kidogo sawa wanachuoni wakatofautiana katika hii masala wanachuoni wakatofautiana wakasema wengine iwapo huyu mtu atakupa zawadi ataanza kukupa zawadi basi haina taabu asolonga ile zawadi isiwe ni sababu ya kufanya nini ya kuhepa deni yako wengine wakasema la iwapo huyu mtu ameanza kukupa deni ameanza kukupa zawadi baada ya deni ufanye nini usichukue kwa nini mimi nasimama na hawa ambao kwamba wamesema usiwe ni mwenye kuchukua zawadi baada ya kutoa nini deni why kwa nini naenda na wao kwa ajili hadithi nilizosoma hapa ni ngapi 3 sio walosema yafaa hawajasimama na hadithi hata moja hadithi hata hiyo ndio sababu la kwanza sababu la pili wamesema kwamba yule ambaye kwamba anakupa zawadi isiwe tu nia yake nini akuhepehepe ile deni yako sio ama alainishe lainishe labda moyo wako na hizo hizo deni swali yangu mimi ni kwamba utajua vipi nia ya yule mtu ukweli sio hakuna njia unaweza jua hiyo nia yake mwenyewe. Kwa hivyo ili kuwa salama salimini. Karai yara haulal hima yushiku an yartaa fi. Ili kuwa mbali nayo. Usiingie katika hiyo boma. Usiingie katika shubuhat. Kwa ajili yale yanayoangamiza Waislamu ni mambo mawili.
شبهات نا شهوات إما نشبهة katika dini kukosa kufahamika masala katika dini ama ni shahwa matamanio ya nafsi iwe ni zina iwe ni uchafu iwe ni kunywa pombe iwe ni mambo mengine kwa hivyo masala imetofautiana kwa njia kama hiyo na katika wanachuoni wanne ambao kwamba madhhabu ni ngapi madhhabu nne madhhab ni mengi lakini yale ambayo kwamba tunajua ni ngapi manne wanne katika hawa watatu wanasema haina shida kuchukua ile zawadi mmoja anasema usichukue kwa hivyo nyinyi ndio wanachuoni mtawaachia kauli rajih kauli ambayo kwamba ina nguvu mtatoni jambo ambayo kwamba la tano sio tunaingia katika kiare na hii imekuja kwa kuwa kuna siku nimekaa Mombasa kuna jamaa kanifuata kaniambia sheikh bwana mimi na taabu ehe huwa hawa KRA wako na udadisi mwingi kuna udadisi nini mwingi sana sasa inafika wakati huwa nikipeana zile account zangu kidogo tunatoa baadhi ya account sio lakini sasa inafika mahali shekhe ikifika nataka kufanya investment mali niko nayo ni mengi wanayojua KRA ni kidogo nikifanya investment ambayo kwamba ina nguvu bala KRA watakuwa ni wenye kufanya nini kunifuata sasa shekhe ili hilo lisitokee nisipambane vita na KRA sio Kenya Revenue Authority ili nisipatane na shida na wao nisipambane na vita vyao nafanya nini naenda kwa benki nachukua investment what loan nachukua deni ya kufanya investment shekhe hiyo si yafaa nikamwambia wewe unkuja kwangu ni kuniuliza yafaa ama haifai lakini swali lako si kwamba yafaa ama haifai wewe unaniambia tayari yafanya nini yafaa sasa ushajipa jawabu sasa mimi nifanye nini sina kazi sio waislamu na hapa hiyo swali nyingi yafaa haifai wengine wacheka yafaa haifai waislamu mashaallah kuna mkhilafu kidogo hapa ama hakuna sio ittafaqa alulama wanachoona wamekubaliana mashaallah kwa hivyo hii jambo halifai mimi yule mtu nilimpa jambo moja nilimwambia unaogopa vita na KRA lakini uko tayari kupambana na vita na nani Allah subhanahu wa ta'ala wewe umeficha book accounts zako umeficha pesa zako endelea kufanya nini kuficha hiyo ni nani wewe na nani KRA lakini ukiingia balaa na Mungu tu umefanya nini umejiangamiza jambo la mwisho ikhwati fillah nayo ni swali ambayo kwamba huwa sana inakithiri je yafaa kuingia katika riba kwa dharura je ikija dharura yafaa kuingia katika riba Waislamu wanachuoni nimekuja kwenu. Yafaa kuingia katika riba iwapo itakuja dharura. Dharura yenyewe ni? Naam? Sijakuelewa bado. Dharura ni gani? Imekuja dharura. Naam? Sheikh Abdullah hapo amesema haifai kabisa. Wanaosema haifai ni wangapi? Wengi haya wanaosema yafaa ikija dharura shekhe hapo ndio jamaa na anajiamini kweli na shekhe hapo asema yafaa watatu huyo nani mwingine tu kwa hivyo mwasema nyote haifai hakuna dharura katika riba nitawapa aya Allah subhanahu wa ta'ala asema waqad fassala lakum ma harrama alaykum إلا ما اضطررتم عليه الله سبحانه وتعالى ameyawekea bayana yale ambayo kwamba ni haramu isipokuwa kile ambacho kwamba kitaletwa na nini kitaletwa na nini waislamu dharura riba ni haramu si haramu inaingia katika hii aya haingii ni haramu sio na Allah amesema nimeshawekeeni bayana alhalal bayyin walharam bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat
halali iko sawa, haramu iko bayana. Kwa hivyo riba iko wapi? Ipo katika haramu. Lakini Allah tuambia illa madhtarirtum ilay, isipokuwa kile ambacho kwamba kitawapelekeni kwa dharura na shida. Kula nyama ya nguruwe haram, si haram? Haram. Kwa hivyo ikija dharura unaweza ukala, huwezi? Waweza, sio? Uko katika janga, hakuna chakula isipokuwa nguruwe, utafanyaje? Jibambe, sio? Unasema hivyo, jibambe, kula vizuri eh? Kidogo tu. Jamaa sema kidogo tu cha kutoa nia. Ahibati fillah, wanachuoni wametofautiana mara mbili hapa. Kuna wale waliosema naam, yafaa ama kuna dharura katika riba, kama haramu zingine zote. Riba nini? Ni haramu. Kwa hivyo ikija dharura kuingia katika riba, yafanya nini? Iko sawa. Wanachuoni wengine wakasema la, that is a red line, sio? Wasema sio, that's a red line, it can never be crossed. Hiyo ni haramu ambayo kwamba haina dharura yoyote, abadiya. Lakini mimi nasimama wapi? Nikisema hapa saki zaza, mimi ndasimama katika wale ambao kwamba walosema ipo dharura katika riba. Lakini hao pia walosema ipo dharura katika riba wametoa sharti mbili katika dharura. Usije ukaniambia dharura kumbe jamaa yataka kubadilisha furniture ya nyumbani kwake. Nataka kubadilisha zile viti vya nyumbani, asema shekhe bwana nina dharura, nataka kwenda kuchukua loan. Ehe, dharura nini? Nataka kubadilisha dining yangu. Wa! Imekaa miaka 10 shekhe. Du! Hata haiwezi angalika. Dharura hiyo? La, si dharura. Dharura ikhwati fillah lazima iwe na sharti hizi mbili. Sharti ya kwanza, iwe hakuna njia ya kujitoa katika ile haja ama dharura isipokuwa nini? Riba. Na kuna mfano mzuri napenda kutoa. Mathala, uko na kansa, sawa? Uko na kansa, ukaambiwa matibabu ya hii kansa ni $5 million. Mathala, maskini wewe hata hauna $1,000,000 ambayo kwamba imetoboka. Hata hiyo $1,000,000 ambayo imetoboka huna, sio? Ukaja msikitini kuchangisha, hujapata pesa ambayo kwamba itafika. Ukaenda kwa familia yako, hupati pesa. Ukaenda kwa marafiki zako, hupati pesa. Ukatafuta njia ya kuchukua deni kwa watu wa kheri, hupati. Umetafuta sponsors, hupati. Njia iliyobaki pekee ni banki, sio? Kwa hivyo iwe njia pekee uko nayo ni nini? Ni riba. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili ni ujiulize, je, wewe katika kuchukua ile riba itatimiza haja yako au haitotimiza? Mathalan, ulikuwa inahitajika milioni ngapi? 5. Banki ikakwambia pesa tuna, the only loan we can give you is an amount adding to 2.5 million. Sio? Tuweza kutukakupa 2.5 million peke yake. Kwa hivyo la kufanya nini? Uchukue ama usichukue? Usichukue. Yatimiza haja yako, haitimizi? Haitimizi. Basi huwezi ukachukua ile deni. Lakini ulitafuta kwa marafiki nini, pesa kubwa ulipata, ilikuwa ni 1.5 million. Imebaki ngapi? Imebaki ngapi? Na banki ikakwambia tuko tayari kukupa milioni 5. Utafanya nini? Na? Utaendea bank? Na hii pesa uko nayo? Na? Haitimizi haja yako, lakini pesa yako hii. You have 1.5 million. Sawa? Uko na 1.5 million. Na banki imekuambia tuko tayari kukupa mpaka 5 million, 6 million, kile unataka. Utachukua ngapi kwa banki? Ndiyo yenye kutimiza haja yako, 3.5 million. Ukichukua 5 million, ujifanye mjanja. Shekhe kasema upaka uchukue ile ambayo kwamba yatimiza haja yangu. Haja yangu yatimizwa na 5 million. Umeingia katika riba.
na wanachuoni ambao kwamba wasema haifai, wanasema hata ugonjwa wote utakao kupata iwapo utaambiwa kuna tiba yake na kuna hii pesa ambayo kwamba inahitajika labda mathalan katika hali kama hii ya kansa na inatibiwa kwa 5 million, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akakupa maradhi ambayo kwamba itakulazimu kwenda kuchukua nini haram. Wale ambao kwamba wanasimama na kauli ya kusema ya kwamba haifai kwa ajili ya Uislamu, kumbukeni lazima tueleze zote nini, zote mbili. Wako na msimamo pia hawa ambao kwamba wanakataza hawana wanao, na ni sawa hii, si sawa? Ni sawa. Na ni nguvu, si haina nguvu? Ina nguvu. Lakini mimi nasaha yangu ni ipi? Nasaha yangu, jaribu uwe mbali na riba kama unavyoweza. Bal katika dua ukiomba kila siku, Allahumma ba'id baini wa baina ar-riba kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib. Ewe Allah, niweke mbali na riba kama ulivyoweka mbali mashriq na maghrib. Sawa, ikhwati fillah. Hapo ndo mwisho tutakomea insha Allah. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki na tuyafate, na batil kuwa ni batil na tuepukane nayo. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kulli ajilihi wa ajili ma alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udhu bika min alsharri kulli ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika min annar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما عاذ منه عبدك ورسولك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، إليك أواهين منيبين، لك مخبتين، لك مطيعين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وثبت حجتنا، واهد قلوبنا، وسدد ألسنتنا، واسلل سخيمة صدورنا. اللهم إنا نسألك من الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم باعد بيننا وبين الحرام كما بعدت بين السماء والأرض. اللهم باعد بيننا وبين الربا ومحتواها كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم يا رب العالمين، يا ذا القوة المتين، يا عزيز يا غفار، يا ذا العزيز يا جبار، إنا نسألك يا رب العالمين أن تصلح لنا أجمعين النية والذرية والقول والعمل. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.